uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa News Online TV, karibu katika channel yako pendwa na uweze kufuatilia kile ambacho tunakidropisha kupitia channel yako pendwa kabisa ya News Online TV. Lakini kukumbushe kama bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa channel hii pendwa kabisa, basi bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update na usiweze kupitwa na chochote ambacho tunakidropisha kupitia channel yako pendwa kabisa ya News Online TV. Leo kubwa kuliko au kitu ambacho kina trend na kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mzee baba Rayvanny kuweza kutokea nyumbani kwa kina Fahyma Tanga. Kama tunafahamu, Tanga ndipo makazi au ndipo alipoweza kuzaliwa mwanadada Fahyma ambaye anafanya vizuri katika sekta ya fashion lakini pia katika sekta ya kudesign. Kama tunafahamu, Fahyma ndo kwao, lakini pia mamake mzazi na Fahyma yupo katika mji wa Tanga ambapo ndo makazi yake na siku zote amekuwa akiishi huko. Baada ya muda mrefu au baada ya muda mrefu Rayvanny kutoweza kutokea katika jiji la Tanga, sasa umefika wakati ambao anahitajika kwenda kwenda kumuona mamake mzazi na Fahyma. Kama ilivyokuwa kwa watu wengine, mara zote wamekuwa ukitembelea sana wakwe, wamekuwa na desturi ya kuweza kutembelea mama watoto pamoja na watu wengine ambao ni karibu, lakini kwa Rayvanny ametakiwa kwenda kumtembelea mama mkwe wake wa zamani, nikimaanisha mama Fahyma ambaye yupo katika jiji la Tanga. Na safari hiyo imeweza kuandaliwa katika siku za karibuni pamoja na Fahyma mwenyewe ambaye ataweza kuongozana mpaka kwa mama Fahyma huko jijini Tanga. Lakini vile vile bila kumsahau Jaydan ambaye ni mtoto wao ambaye wameweza kumpata katika maisha yao yote ya undoa au maisha yao yote ya uchumba ambao walikuwa wakiishi. Mamake na Fahyma ameweza kuwahitaji wawili hawa pamoja na Jaydan waweze kufika katika jiji la Tanga waweze kwenda kuongea mambo mawili matatu. Lakini watu wengi wamekuwa na wasiwasi juu ya Rayvanny na mama Fahyma kuweza kwenda kuongea masuala ya kuweza kurudiana kwa wawili hawa. Na hili lawezekana kabisa kwa sababu kama tunafahamu mama Fahyma hana pingamizi lolote kuhusiana na mzee baba Rayvanny, lakini vile vile Fahyma hana pingamizi lolote juu ya mzee baba Rayvanny kwa sababu tunafahamu Fahyma ni mtu ambaye anampenda sana Rayvanny. Fahyma ni mtu ambaye anamjali sana Rayvanny na siku zote ametamani kuweza kurudiana naye au kuweza kuwa naye katika maisha kama zamani. Ni vitu ambavyo vimempelekea Fahyma aweze kujiona kwamba yuko mpweke na anatamani kuweza kurudiana na mzee baba Rayvanny ili aweze kuendeleza pale ambapo waliweza kuachia. Inawezekana ujio huo wa Rayvanny kwenda katika jiji la Tanga kwenda kumuona mamake Fahyma pamoja na familia nzima ya kina Fahyma, inawezekana ikawa ni ujio mzuri na ikawa furaha zaidi kwa Fahyma kwa sababu inawezekana kabisa Rayvanny akaenda kuongea na mama Fahyma na mambo yote yakaweza kumalizika. Na sasa hivi hatujaona kuwa na mwendelezo mzuri kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala ambaye anazaniwa kwamba hivi sasa wameweza kupigana chini kwa sababu hakuna kupostiana picha na wala hatujaona matendo mengine ya upendo kama zamani walivyokuwa kipostiana kwa maneno matamu matamu. Sasa hivi hakuna maneno kama hayo na hakuna vitu kama hivyo kama jinsi watu walivyokuwa wakitarajia kama zamani. Rayvanny ameweza kufanya hivyo kwa sababu anajua Paula Kajala yuko mbali, lakini pia hata yeye pia yuko mbali au majukumu ya kazi ambayo imepelekea kuweza kuwa hivyo. Lakini siku hizi pameweza kuelezwa kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny ambao wamekuwa na ukaribu kiasi kwamba wamekuwa wakionana mara kwa mara pamoja na kupeana salamu mara kwa mara, na Rayvanny amekuwa akitamani sana kuweza kuonana na mtoto wake Jaydan ambaye analelewa na mama yake Fahyma. Lakini pia vile vile nikwambie tu kwamba Rayvanny yupo katika wakati mgumu sana kuweza kuchagua kipi ndio kitu sahihi sana kuweza kukimudu kati ya Fahyma au Paula Kajala. Lakini yote ya yote tumsubiri Rayvanny aweze kwenda Tanga aweze kwenda kusukwa na aweze kuwekwa vizuri tuone ataenda kwa nani, atabaki na Fahyma au ataendelea kuwa na Paula Kajala. Nikukumbushe tu kwamba bado hujisubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako kisha turn on notification ili usiweze kupitwa na chochote ambacho tunakidropisha kupitia channel yako pendwa ya News Online TV. Endelea kufuatilia News Online TV. Asante, hadi wasaa mwingine, bye bye.